nyanga tuko na Salim una maji ng'ombe hapo nzuri yetu vegani ng'ombe unauza huyo ng'ombe nauza 470 470 ndio bei hiyo 400,500 480 hadi 600 kwa hiyo mnada wote wa Shinyanga unafanyika niko na jamaa hapo unaitwa nani mimi naitwa Liza Paulo wakaribishe sana watu wa Jerumani ng'ombe karibuni karibuni nunua ng'ombe Rashidi umeleta ng'ombe unauza ndio huyo naitwa nani kwa utaratibu tunawarushia advertisement watu waje wanunue nini wanunue watu ng'ombe wanunue picha kwanza ng'ombe watumie shapiga nishatumia.